Hey guys, welcome back to our channel. I hope you're doing fine. So today I decided to plug you guys after the last house tour that I posted, the single room. Watu wengi mkauliza about wardrobe. Sikuwa na plug mwenye najua about price na kitu wenye nimeona ametengeneza until ni I came across these people. Wako located opposite NIBS wenye wajui ni uko Spur Mall, Thika Road. Na ina go for 4500, delivery pia ni free. Unless kama uko place far kama kina Machako, sinalewa. Yeah, then color unaweza tengenezewa any color that you want. Pia unaweza kuwa custom made. Also imetengenezwa na zinaitangwa cardboard. Yeah, so it's far much better than the portable wardrobe juu yezi anguka. Waiter yezi ilemea, mnaelewa? Yeah, so namba iko kwa video, pia itakuwa kwa description box. You can reach them out. Ama pia unipigie, namba yangu itakuwa hapo in case you want more.